JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to be the best one to check but the current for the generation of soccer. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya mchezo mzuri zaidi kuwahi kutokea utachezwa, ambapo taifa la Ivory Coast watakumbana na taifa la Malawi. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambapo timu ya Malawi wako nyumbani kuikaribisha timu ya Ivory Coast katika ile hatua ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanasubiria kindaki kuutazama huu mchezo na kupata kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza. Mimi nikaona si vibaya kukupa hii update upate kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri, na kukumbusha tu ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza, basi kuwa na sisi kupitia hapa ndani ya JetX Online TV, ili mradi usipitwe na habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kiburudani. Ni kati ya timu ya Malawi dhidi ya timu ya Ivory Coast, moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao tunakwenda kuona, huku mchezaji kama Banda ambaye anachezea katika klabu ya Simba tutaona machachari yake, tutaona uwezo wake, lakini pia vile tutaona wachezaji wengi haswa wachezaji wa kimataifa ambao wanachezea katika klabu ya timu ya Ivory Coast. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu murua zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi uwe wa kwanza kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujiri kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Utakometisha yani ile kilo bao isi kabisa. Hii ni JetX Online TV. Fanya hivi, subscribe, like, pia vile comment, ili mradi ufahamu mengi zaidi ambayo yanakwenda kujitokeza. Ebana, chao.